Hello guys, welcome to my channel RTZ Mobile Phone. Guys, leo nimewaletea video hii ambayo inaonyesha namna gani unaweza ukaiondoa privacy password pasi na kutumia kompyuta ama pasi na kutumia gharama ya aina yoyote. Tutaiflash hii simu ambayo ni 2160 ITEL ambayo inaendana na T301 ni Tecno. Kwa hii ni ITEL 2160. Tunaangalia namna gani tunaweza kutoa privacy password pasi na kutumia kompyuta au kutumia gharama ya aina yoyote. Sasa kwa mfano umesahau password ile ambayo umeweka kwenye upande wa message, upande wa contact na pia upande wa file manager. Ukiwa umeweka privacy password ukiwa umesahau, cha kufanya utakuja upande wa setting. Cha kwanza ina option mbili, utakuja upande wa setting, utakuja sehemu alikoandika restore setting. Utakuja hapo utaingiza hizi kodi 1 2 3 4, then itakataa. Ikishakataa utajaribu 0004, itakataa. Utakuja sasa upande wa kupiga namba, utatumia kwa njia ya kodi. Utabonyeza nyota leli 0 nyota leli, moja kwa moja itakuletea option hii ya kubonyeza yes or no. Cha kufanya hapo utabonyeza yes. Ukishabonyeza yes, moja kwa moja simu yako itajizima, na ikishajizima na utakuwa umesafisha data zote, security yote utakuwa umeiondoa kwenye simu yako. Cha msingi guys, usisahau kusubscribe, like na comment kwa ajili ya kupata updates za video mbalimbali pale zinapotoka na kwa ajili ya kunisapoti.